بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الأمين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika utaratibu wetu wa kukumbushana juu ya masala yanayofungamana na ibada zetu, na kama ilivyo ada, muda huu au kwa kipindi hiki tunakumbushana masala yanayofungamana na ibada takatifu ya saumu, saumu ambayo hakuna Muislamu asiyefahamu kuwa ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, lakini pia kile kinachotupelekea mpaka tukakumbushana au ikawa tunakumbushana masala ya saumu kabla bado haujafika muda wenyewe, ni lazima kila mmoja awe anaifahamu ibada ya saumu katika ile hali ambayo ni usahihi. Lakini pia vile vile huenda inawezekana ikapatikana sababu ya mtu kuweza kupata sababu ya kuweza kuuliza jambo kwa ajili ya ibada yake hiyo ya saumu, na tuko katika kipengele kinachozungumzia walisihati saum shurutun, na ama kusuhi kwa ibada ya saumu kuna masharti yake. Masharti yanatakiwa kwa mfungaji awe amekamilika kwayo ili saumu yake iweze kusuhi. Na tukasema kuwa tutaanza juu ya masharti hayo, na moja kwa moja tayari tulishaiangalia sharti ya kwanza, na kwa upana wake nayo ni sharti ya ania, yani kunuia. Kwa leo tunaingia katika sharti ya pili. Sharti ya pili ambayo ni jambo ambalo litakalopelekea mfungaji kusihi kwa ibada yake ya saumu ni al-imsak anil jimai amdan. Al-imsak anil jimai amdan, hii ni sharti ya pili katika masharti ya ibada ya saumu, kwa maana kwamba mfungaji anatakiwa ajizuie kunako swala zima la tendo la ndoa katika mchana wa saumu. Mfungaji anatakiwa awe ni mwenye kujizuia kunako tendo la ndoa katika mchana wote wa saumu, na hili ni kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema uhilla lakum lailata siyam arrafath ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule usiku wa ibada ya saumu kuwaendea wake zenu. Na wafasirina wakasema kwamba almurad arrafath huna aljimaa, makusudio ya neno arrafath hapa inamaanisha kwamba ni kile kitendo
cha kumuingilia mke wako. Kwa hiyo mchana wa saumu limeharamishwa jambo hili, haifai kwa mfungaji kulifanya. Lakini kama endapo atalifanya, basi moja kwa moja itakuwa saumu yake hiyo imeharibika. Kwa hiyo sasa, namna gani ya kufanya? Hayo ni masala mengine, kwa sababu tuko katika kipengele kingine. Lakini pia sheria imetueleza kuwa wala yuftiru liman ihtalama, lakini pia vile vile haitoharibika saumu kwa yule mtu ambaye amelala na akaota na akatoa mbegu za uzazi au manii. Yule mtu ambaye amelala mchana wa saumu na akawa ni mwenye kuota na kutoa mbegu za uzazi, basi huyo saumu yake haina tatizo, kwa sababu sheria imetueleza kuwa lianna an-naim ghaira mukallafin, kwa sababu siku zote kwa yule mtu ambaye amelala yuko usingizini, basi moja kwa moja ni kuwa sheria haijamlazimisha, kwa maana kwamba hata kama akifanya chochote hatoandikiwa dhambi, hata kama ikiwa atafanya chochote hatoandikiwa madhambi. Na hili ni kutokana na ile kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba rufi'a al-qalam an thalathin, maarufu kwamba imenyanyuliwa kalamu kunako watu watatu. Mtu wa kwanza ni yule mtoto mpaka atakapofikia umri wa kubaligha, kwake kalamu yule muda ule haiandiki. Lakini pia vile vile wa pili ni yule muda wazimu mpaka apate akili timamu, pale sasa ndio kalamu itakuwa ni yenye kuandika, kinyume na hivyo haiandiki. Lakini pia vile vile wa anin naim hatta yastayqidh, na kunako yule mtu ambaye amelala mpaka pale atakapoamka, hapo sasa ndiyo kalamu itakuwa ni yenye kuandika. Lakini pia ni kutokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotueleza kuwa la yuftiru man qaa, kwamba haitoharibika saumu ya yule mtu ambaye ametapika. Sio kujitapisha, bali ni kwamba ametapika ama kujitapisha kuna haribu saumu. Kwa hiyo saumu ya yule mtu ambaye ametapika, basi mtu huyo saumu yake ipo hai, haina tatizo lolote. Wala man ihtalama, lakini pia vile vile hata kwa yule mtu ambaye amelala na akaota na akawa ni mwenye kutoa mbegu za uzazi, basi pia vile vile mtu huyo saumu yake itakuwa iko salama, isipokuwa tu kwa ule muda ambao atakapokuwa amelala, ikiwa ni mchana na akaamka mazingira yakawa yako hivyo, basi kinachotakiwa yule ni kwenda kujitoharisha tu, na hapo moja kwa moja atakuwa ni mwenye kuendelea na ibada yake ya saumu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema waliman ihtajama, lakini hata yule mtu ambaye ni mwenye kupiga chuku, ilikuwa ni mchana wa saumu, ukaenda wewe kwa mtaalamu kwenda kupiga chuku, na maana kwamba ile hali ya kutoa damu iliyokuwa chafu mwilini, basi pia vile vile saumu yako itakuwa si yenye kuharibika. Lakini jambo lingine, wa anil istimna, kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi. Swala zima la sharti au miongoni mwa masharti kwamba mfungaji anatakiwa ajiepushe na swala zima la kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi. Jambo hilo linakuwa ni lenye kuharibu ibada ya saumu, na kama endapo itatokea mtu amefanya hivyo, basi kinachotakiwa kwake ni mambo mawili.
Jambo la kwanza afanye al-imsak, kwa maana kwamba baada ya tendo lile kwa huyo mtu ajizuie, lakini ma'al qada, pamoja na kuja kuilipa siku ile, ajizuie pamoja na kuja kuilipa siku ile. Lakini kitendo hiki isije ikaonekana kwamba kama vile ni rahisi, kwamba kumbe inatakiwa tu kwamba unajizuia pale, alafu kisha baada hapo unakuja unailipa. Mtu kitendo hiki akakichukulia kwamba ni kitendo chepesi. Hapana, ni kitendo kigumu, ni kitendo cha hatari. Vipi kwamba ni kitendo kigumu na ni kitendo cha hatari? Kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani una siku 30 au una siku 29, na katika siku zile zote ni siku kubwa, ni siku nzito. Ukifanya uzembe kwamba hili ninafanya hivi alafu kisha nitakuja kulipa, elewa ya kwamba ulipaji kama huo huwezi kufikia fadhila kama zile ambazo utakuwa umeifunga ile siku yenyewe vile vile ilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umejipunguzia malipo ambayo ni makubwa. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la tatu, lakini la mwisho kwa leo au kwa muda huu, al-imsak anil istiqaa. Mfungaji anatakiwa ajiepushe kunako na swala zima la kujitapisha, lakini pia sheria ikatueleza ya kuwa wala yadhurru taqayyu bighairi ikhtiyarihi, na wala hakutokuwa na madhara ya aina yoyote kama ikiwa mtu atatapika lakini si kwa khiari yake. Anatapika lakini si kwa khiari yake, kwa sababu kinachoharibu somo ni kile kitendo cha kujitapisha. Sasa huyu ni kwamba ametapika si kwa khiari yake. Kwa hiyo kwa jambo kama hilo linakuwa halina madhara katika ibada hiyo ya somo. Lakini pia liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hili ni kutokana na kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man dhara'ahu alqai'u, man dhara'ahu alqai'u, yule mtu ambaye atakayekuwa ameshindwa na matapishi, wa huwa swaimun, ila hali muda huo anakuwa yuko ndani ya ibada ya saumu, falaisa alayhi qadaa, basi mtu huyo hakuna sababu yoyote ya kuilipa saumu hiyo. Wa man istaqaa abdan, lakini kwa yule ambaye atakayejitapisha kwa makusudi, falyaqdi, basi mtu huyo anatakiwa somo hiyo awe ni mwenye kuilipa. Inshallah kwa leo tuyakamate haya mawili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Billahi tawfiq.